Na huku ulimwengu ukisherehekea siku ya wanawake, kundi moja la kina mama kaunti ya Lamu limejitwika majukumu ya kuongeza idadi ya samaki baharini kupitia utunzaji wa ardhi ya bahari. Kina mama hawa wametenga ardhi ya bahari ambayo wanahifadhi na kuitumia kufuga pweza. Juhudi hizo zimezaa matunda na kusababisha ongezeko kubwa la viumbe vya baharini ikiwemo pweza, kamba, kaa na hata samaki katika kaunti hiyo ya Lamu. Rahma Rashid anaangazia taarifa hiyo. Amina Muhammad maarufu kama Mapweza amepata umaarufu kwa kufuga pweza eneo la Shangaishakani kisiwa cha Pate. Ni mmoja wa kina mama ambao wametenga ardhi ya bahari na kuhifadhi ili kufuga pweza. Ardhi hiyo baharini hufungwa kwa miezi minne kabla ya kufunguliwa. Sisi awali ilikuwa ni wavuvi kitambo, lakini tukajua mambo ya kuhifadhi. Tukipata pweza kidogo kama 350, lakini kutoka tulipokuhifadhi baada ya miezi minne tunapata pweza karibu 2000 kilo. Na vile vile hama somo tulipata kwa NRT kutupeleka Madagascar, na sisi tukajua namna ya kuhifadhi, na saa hii tunapata pesa kwa wingi kwa sababu ya soko. Usafishaji wa takataka za plastiki katika fukwe za bahari sawia na kuhifadhi matumbawe zimepelekea samaki wakiwemo kasa kuongezeka, kando na kusababisha kuimarika kwa mandhari ya fuo za bahari. Muda miaka mitatu iliyopita huwezi pata samaki wakubwa. Ilikuwa ukipata samaki kilo moja ama kilo mbili, lakini sasa hivi unaweza pata jodari wa kilo 150. Na yote hii imetokea na mambo ya kusafisha fuo za bahari. Nasari tatu ambaye kwamba ya kwanza ni table nasari, tuko na tree nasari, tuko na block nasari. Hizo zinatusaidia kwa kuongezeka kwa samaki na kutengeneza chakula samaki kwa wingi. Samaki wameongezeka. Akina mama hawa wameungana na wengine kutoka kaunti 10 nchini ambapo kando na kusherehekea siku ya wanawake ulimwenguni wanawafunza wenzao mbinu hizo za kuzalisha samaki. Shirika moja la binafsi la NRT limekuwa likiwapa mafunzo ya uhifadhi wa mazingira akina mama hawa ili kuinua familia zao na kujitegemea. Sisi kama shirika tunafanya kazi ya uhifadhi, na katika hiyo shughuli tunajaribu kuleta wamama kwa karibu sana katika uongozi na pia katika zile miradi ambayo inainua wamama kwa kifamilia. Akina mama wamekuwa waathirika wakubwa pindi kunapokuwa na mabadiliko ya tabia ya nchi, hali iliyopelekea mashirika ya kibinafsi kuingilia kati kuwafunza akina mama hawa kukabiliana na mabadiliko haya ili kuimarisha uchumi wao. Rahma Rashid, Runinga Citizen.